Alex tu kwa tarugiana msijali isi. Yes bwana, vipi inakuwaje na you guys? Mliona Ariana akisema kwamba Goddy pamoja na Nihan watarudiana baada ya wiki kadhaa. Specifically alisema watarudiana next week, msijali. Now inaonekana kwamba kuna uwezekano wamerudiana na tayari imepita wiki moja, wiki mbili baada ya Goddy Hunch pamoja na Rush Nihan kutangaza kuvunjika kwa mahusiano yao, na ni story ambayo iliweza kuenda viral katika mitandao kijamii sababu watu hawakutegemea kabisa kwamba wangeachana baada ya kudate miezi kadhaa. Okay, lakini pia Nihan aliweza kufanya video katika channel yake ya YouTube ambapo alielezea nini ambacho kilitokea na kusema Goddy alimcheat. Okay, alichukua simu yake akapata messages za Goddy na demu mwingine, na she decided to end the relationship. Na usiku ya jana tarehe 14 Goddy alipost hii video katika page yake ya TikTok ambapo inamuonyesha Goddy akiwa na Nihan, na ikazua ngumzo mitandaoni, watu wakiuliza what is going on, mmerudiana tayari? Lakini kulingana na comments, watu walikuwa wanatoa maoni yao, wengine wakisema hawakuachana, they were clout chasing, walikuwa wanatafuta kiki, walikuwa na chase clout ndio Nihan aweze kupata followers, aweze kupata subscribers katika channel yake ya YouTube, then after that waendelee kudate. Okay, lakini pia nakumbuka Nihan alifanyiwa mahojiano na commentator na akasema iwapo Goddy hataomba msamaha atamsamehe na warudi kuwa pamoja. So inaonekana kwamba Goddy ameweza kurealize kwamba he made a mistake na akaamua kuomba msamaha na akasamehewa. Kwa hiyo maoni yako ni gani kuhusiana na hili? Unadhani kwamba Nihan ameweza kurudiana na Goddy ama waliweza tu kulink up kuweza kutengeneza content? Okay, acha comment yako, lakini pia hakikisha una subscribe kwa taarifa zaidi.